mimi nataka niseme na congratulate governor wetu ambaye tulimpatia 100% support ya kuwa governor. Na mimi nataka akue governor mzuri ili aende miaka mingine ya kwenda mbele na kwenda kwingine. Lakini tuko na shida ya viongozi wao, wale watu ambao wako karibu na yeye tunasikia tunapiga kelele huko. Na watu kama mimi nitakwambia one by one. Gavana usikae na mimi tuongee, tunaona tunaweza kutengeneza maisha ya hao wanga na makazi, kwa sababu walipoelezwa kujua walikuwa na lot of aspiration na a lot of hope, and those hopes they want to see them happening. Ana mambo yetu ya Mumias, hiyo ndio mambo inafanyaga mimi na kuzana na wewe. Mambo ya Mumias hiyo peke yake, mambo ya Mumias peke yake hiyo tu. Sasa hiyo ukiachana alafu wewe ni mase afika wewe ukiwa kiongozi, lazima ukuwe kiongozi wa kuongea mambo yake kwa roho yenu, kwa roho yako, alafu wewe uangalie na wewe upande wako unasema namna gani. Mimi nataka kukwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno yako investor ambaye atakuwa analeta 100 million, hiyo ukasema ni sawa, ukasema ni sawa. Lakini mimi nikajiuliza swali, saa hivi tumefunga makampuni, tumefunga because of lack of cash. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa alikuwa amepitisha bill katika national affairs katika sehemu ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmer. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping my farmers wetu kupanda mia hiyo na sasa wala ambao wanasema hata unaambia mambo ya na mimi nasema ngoja. So kwa hivyo tunasema, so kwa sababu mimi nasema hivi lazima, because agriculture ¿Cuál es el que le pone a usted? ¿Cuál es el que le pone a usted?